Leo usiku kwenye Tambala. Yes! Mbona unaonekana kama kuna kitu kinakuchanganya? Ha, kwa kweli sasa hivi umechanganyikiwa. Sasa kwa nini unifahamu? Nimeigiza tu. Too different. Oh, koni kamjibu nini? Get out of my house. Sasa miko sangu liko. Mimi si niko naigiza kawaida tu pale jamani. Kweli acho wasanii wanakuwa wasanii wa maigizo wanakuwa hamnazo namna hiyo. Nataka niwe mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Nakubali ukaigize. Lakini usini saliti. Jamani. Hodi hodi wale wale wakumbatiani wale. Wanatengenezwa kompyuta na inafanisha. Ukirudi kila kitu kinakuwa kimeshaishi. Nilimpenda mume wangu na nampenda mpaka leo. Unajua Jojo mpenzi wa maisha yangu. Kama unanidanganya. Mzee, kuna hizo feni nazo zimekufanya nini? Wale wakienda mbinguni wale, wanapata dhambi wale. Wanasema kidogo kidogo tuenee, hii ndio kidogo kidogo itaenea. Mungu akisema yes. Hawezi kufanya hivyo. Star. Unamwona unanipenda sana. Tamba.